Karibu katika vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani. Na vipindi hivi tunaendelea na vipindi vyetu ambavyo tulikuwa tukivifundisha tangu mwanzo. Bahati mbaya sana ni muda mrefu tumekuwa hatuvitumi, tumekuwa tuposti, ila tumerudi tena. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa katika chaneli hii kusikiliza vipindi kama hivi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani, basi unaweza ukabonyeza subscribe hapo, lakini pia ukabonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu ambazo tutakuwa tukizituma au mafundisho yetu ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku. Na ukikwisha kufanya hivyo, basi mafundisho yetu tutaendelea kuyapata kiurahisi. Lakini wewe ambaye ulikuwa unaendelea kutufuatilia tangu mwanzo, basi karibu sana, tunaendelea na vipindi vyetu. Lakini pia tunaomba radhi kwa muda mrefu sana kutokuvituma vipindi vyetu hivi. Basi tuendelee moja kwa moja na sehemu ya jinsi mtu anavyoweza kuingiwa na mashetani. Lakini usishangae kwamba ni vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani. Ila sasa tunataka tuangalie pia kitu hapa, jinsi mtu anavyoweza kuingiwa na mashetani. Baadaye pia nitakuja nifundishe jinsi ya kuyatoa mashetani ambayo mtu kaingiwa au ametupiwa. Mtu anaweza katupiwa majini, anaweza katupiwa mapepo, anaweza karushiwa, vitu kama hivyo vipo. Ila sasa nisikilize vizuri kwanza nikuelezee mtu ni nani. Wewe mwili ni wako. Sasa kama mwili ni wako, wewe ni nani? Alafu tuangalie na namna mtu anavyoweza kuingiwa na mashetani. Sasa mtu ni nani kama mwili ni wake? Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba, nayo nyumba inaitwa mwili. Na hili jambo nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara. Kimsingi mtu au binadamu ambaye sasa ni wewe na mimi, tunazo sehemu kuu tatu, yaani mwili, roho na nafsi. Mungu alipomuumba mwanadamu alimfanya akiwa sehemu hizi tatu, yaani alimfanya akiwa nazo hizi sehemu tatu. Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, yaani mwili, imeandikwa. Lakini pia akampulizia pumzi ya uhai, yaani roho, na akawa nafsi hai, yaani nafsi. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7 utaona jambo hili. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Manake hapa tunaviona vitu hivi vitatu. Unaweza kuona pia Mtume Paulo anasema Mungu Baba azitakase roho zetu, nafsi na miili yetu zihifadhiwe hai bila lawama hadi wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Ukisoma pia kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23 utaona haya maneno yanayozungumza. Yaani alisema hivi, Mungu nasoma nukuu, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23 nukuu, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake hapa tunajifunza yani mwanadamu au binadamu ana roho, nafsi na mwili. Sasa ile roho ndio wewe sasa. Ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7 tukisema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, hiyo ni mwili. Tukisema akampulizia pumzi ya uhai, hiyo tunasema ni roho, mtu akawa nafsi hai, manake nafsi. Kwa tunapata vitu vitatu. Katika uumbaji wa Mungu, mwili asili yake ni udongo. Na ndio maana Biblia inaweza au tunasema Biblia inaweka wazi kuwa mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Lakini pia ukisoma Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 19 utaona vitu. Ina maana kwamba asili ya mwili ni mavumbi. Umeona? Kisha Mungu akampulizia pumzi ya uhai kwenye udongo, yaani mwili, akimpulizia pumzi ya uhai kwenye mwili. Umenielewa? Lakini pia na hiyo pumzi ni roho
inayotoka kwa Mungu na ndio mtu mwenyewe. Kumbe wewe ulitoka kwa Mungu, yani wewe ndo roho, ndo pumzi ya uhai mwenyewe. Sasa ulitoka kwa Mungu, wewe sio mwili. Ndio maana unasema huu mwili wangu unauma, kichwa changu kinauma. Wewe sio kichwa. Fuvu jamani, nalisikia kama lina kaza fuvu. Maana yake wewe sio fuvu. Umeona? Nafsi ilipatikana baada ya mwili kuungana na roho. Mwanadamu anapokufa, kimsingi roho inakuwa imetengana na mwili wake. Umeona? Ndicho tunachokisema. Kwa hiyo yani hata ukisoma Yohana sura ya 6 na mstari wa 63 inasema hivi, roho ndio iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Maana yake kufa sio jambo la kutisha sana kama tunavyolichukuliaga, ila sema tu ni hali ile ya kibinadamu kwamba hatutamuona tena, na ndio maana waga maumivu hayaishi. Yani kufiwa hakunaga mazoea, hakunaga kuzoea kufiwa. Lakini ninachotaka kumaanisha hapa ni kwamba roho ndiyo inayoutia mwili uzima. Roho ikinyofoka ndani ya mwili wako tunaita amekufa. Yani kufa ni utengano tu wa roho na mwili wako. Sasa njia gani mtu anaweza kuingiwa na mashetani? Kuna watu wanasumbuliwa na mashetani, na mimi nina hasira na mashetani, ila nataka nikufundishe kitu hapa ujue namna gani mtu anaweza kaingiwa na mashetani. Yani mashetani hapo aina nyingi. Kuna mapepo, majini, kuna yale mamiungu ya kiukoo, yapo mengi. Kuna mavibwengo, yani yapo mengi sana. Sasa namna gani anaweza kaingiwa na mashetani? Kwanza unatakiwa ujue vitu vifuatavyo. Mwili wa mtu ni nyumba au pango. Kwa hiyo wewe ni roho uliyepanga ndani ya pango, na pango linaitwa nyumba, na hiyo nyumba ndio mwili. Umenipata vizuri? Kwa hiyo mwili ambao ni nyumba au makazi ya mtu ambaye ndo huyo roho unaweza kuchakaa au kuharibika. Hivyo mwenye nyumba au roho, nyumba yake ikiharibika anahama, yani anaondoka, ndo tunaita kifo. Shetani anajua kabisa ya kwamba mwili ukichakaa, mtu ambaye ni roho hawezi kukaa ndani yake, yani hawezi kukaa ndani ya mwili wake. Hivyo anakuletea matatizo, magonjwa kama vile figo, kansa, ukimwi, na nyumba hiyo itaharibika. Mtu mwenyewe ambaye ni roho anahama. Ndipo watu wanaanza kusema sasa, ametutoka, ametutangulia mbele ya haki. Umeona? Maana yake amefariki. Umeona? Sasa shetani anaweza akakuletea haya mambo, mashetani kwa kukutumia mashetani. Na shetani anatumia mawakala wake. Mawakala wanaweza kawa ni mtu kabisa, anaenda kwa mganga wa kienyeji afu anakutupia jini linakuingia. Kwa kumbe nyumba inaweza ikapangisha vitu vingi. Umeona? Ukisoma Wagalatia sura 5 na mstari wa 21 utaona jinsi mwili utakavyoharibiwa. Yani shetani anaweza akakuletea husuda, ulevi, ulafi na mambo mengi yanayofanana hayo ili mwili wako uharibike. Yani mwili ni nyumba, tumeshaona tayari, na ni pango. Hivyo mwili au nyumba inaweza kukaliwa na mpangaji yeyote. Inaweza kukaliwa na mpangaji toka mbinguni ambaye ndio Roho Mtakatifu. Umeona? Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16 na mstari wa 6 na mstari wa 19 utaona hivi vitu. Na kisha anaweza akakaa, sawa, Ibilisi. Sasa akikaa Roho Mtakatifu, kuna matunda kwenye mwili yataonekana. Matunda ya kwenye mwili yataonekana ni yapi? Ni Wagalatia sura 5 na mstari wa 22. Umeona? Kwamba utakuwa na matunda ya tabia njema, roho ya fadhila, uaminifu, upendo. Umeona? Vile vile mwili huu unaweza kukaliwa na kuingiwa na wapangaji haramu toka kuzimu. Umeona? Ambao ndio mashetani. Na mashetani wakiingia, utaona unakuwa na husuda, ulevi, ulafi, mzinzi, mchawi, mambo mengi sana yatatokea. Hiyo ni Wagalatia sura 5 na mstari wa 21 utaona. Umeona? Lakini pia jambo la pili la kufahamu, mwili ni kama shamba au udongo. Mwili wa mtu ni shamba au udongo ambao hukuza kila
vimepandwa ndani yake. Na ndio maana kwenye Biblia imeandikwa kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Mwili huu wa udongo hustawisha kila kitu ambacho kitapandwa juu yake. Wakulima wamelinda mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifo yao. Ukisoma Zaburi sura ya 129 na mstari wa 3. Nilikuwa nasoma Zaburi sura ya 129 na mstari wa 3 ili kukuonyesha kwamba kitakachopandwa ndani ya mwili wako kitastawi. Sio kwamba tunapanda mbegu ya mahindi kwenye mwili wako. Kwa asili mwili ulioumbwa na Mungu ni udongo. Umeona, wa kustawisha matunda mema yatakayopandwa na mbegu njema. Lakini zikipandwa mbegu mbaya itatokea. Na ndio maana kwenye Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22, mbegu nzuri utakuwa na tunda la Roho, upendo, upole, uvumilivu, kwenye Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22. Lakini vile vile mashetani yakikaa ndani ya mwili wako, kuna kitu kitakuwa kimepandwa. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Sasa limepandwa, sasa usipoling'oa kipi kitatokea? Maana yake sasa kitakachotokea, pepo wabaya au roho chafu au mashetani kutoka kuzimu yanaweza kaingia kwenye udongo huo, yani kwenye mwili wako. Umeona? Na kisha yakajipandikiza ndani yake na kisha kuota au kustawisha kila kitu yatakachokipanda ndani ya mwili wako. Kwenye Galatia sura ya 5 na mstari wa 21 ndio utaona wizi, uongo, dhuluma, magonjwa, tabu, mateso, umaskini, udhaifu na kila aina ya tabu kwenye maisha yako. Umeona? Sasa ukisoma Mathayo sura ya 15 na mstari wa 13 nasema hivi, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo mashetani, mamizimu, majini, mapepo ambayo yanakutesa kwenye maisha yako, au rafiki yako waga unamuona anamtesa, maana yake unatakiwa uyaamuru yang'oke, yaondoke ndani, kwa sababu yatapanda uharibifu ndani ya mwili wake na yanaweza yakamuua kabisa, kwa maana ya kumuondoa ndani ya mwili wake ili yapange mwenyewe rasmi, au ya uchakaze mwili uharibike, aonekane kama alishakufa, yani aonekana alishaondoka duniani, akamharibu kabisa na asiwe kama yule ambaye Mungu alikuwa amemkusudia hapa duniani kufikia hatima yake. Lakini pia na jambo la tatu la kufahamu, shetani huweka makazi ndani ya nyumba yako. Shetani anaweza kuweka makazi ndani ya mwili wako kwa namna tofauti kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, anaweza akaingia mwenyewe. Umenielewa? Mapepo yanaweza kuingia ndani ya mwili wa mtu na kumtoa mkazi rasmi ambaye ni roho. Hata hivyo, mtu ambaye ni roho hawezi kutoka nje ya mwili, yani yeye mwenyewe atoke kabisa, natoka, yani wewe utoke, ni ngumu. Labda Mungu akutoe au mashetani akutoe. Umeona? Shetani au Lucifer anao uwezo wa kumtoa mtu nje ya mwili wake kwa makusudi maalum, na Mungu anaweza akamtoa mtu kwenye mwili wake kwa makusudi maalum. Na ndio maana ukisoma Ezekieli sura ya 37 na mstari wa 1, kuna kitu utakiona pale. Umeona? Ukisoma pia Ufunuo sura ya 1 na mstari wa 10, kuna kitu utakiona. Mfano, ngoja tu nikusomee kitu hapa. Nikusomee Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa 2 hadi wa 3. Nasema hivi, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 10. Huyo alikuwa ni Paulo anazungumza. Anasema namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya 3. Nami namjua mtu huyo. Paulo anaeleza alikuwa anamjua mtu fulani, anamjua kabisa, lakini sasa alikuwa katika mwili sijui, alikuwa katika nje ya mwili sijui, Bwana ajua. Tunajifunza kitu, imeandikwa kila andiko lililoandikwa lafaa kwa mafundisho. Sasa zamani unasoma insha fulani, alafu unaambiwa andika mambo
fulani uliojifunza. Nini umejifunza pale? Unaanza kuelezesha nimejifunza, au unasimuliwa hadithi. Haya, hadithi hii inatufundisha nini? Inatufundisha tusiibe, inatufundisha sijui nini. Sasa na katika andiko hili unajifunza nini? Maana yake na uhalisia wake ni kwamba mtu anaweza akawa nje ya mwili na anaweza akawa ndani ya mwili. Kumbe mwili sio mtu, mwili ni nyumba ambayo mtu mwenyewe anaishi. Umeona? Lakini pia jambo la pili, mapepo yanaweza kumuingia mtu yakammiliki, yani yakampossess, yakamgandamiza, yakamoppress, yani yanaingia afu yanakudai, yani wewe yanakukamata na yanakushika. Umeona, maamuzi yako yote yatashika. Ndio maana utashangaa huwezi kujizuia hilo tendo la masturbation, yani wewe ulishakamatwa. Uwezi ukaacha, watakuwa nasoma tu ni addiction ya masturbation, addiction sio ya nini, addiction ya ulevi. Ila shetani kashaingia akakugandamiza, yani akakutawala. Umeona? Lakini pia jambo lingine, shetani au mapepo wanaweza kukuingia ndani ya mwili wako wakati fulani tu, alafu na kukutoka. Sio, umeshanielewa? Wanakuingia then wanakutoka. Mapepo yalikuwa yakiwaingia watu na kuwatoka. Sasa nikupe mistari utasoma mwenyewe. Luka sura 22 na mstari wa 3. Naomba usome huo mstari, utakusaidia sana. Lakini naomba tuendelee na kipindi kitakachofuata. Leo tuishie hapa. Fuatilia vipindi ambavyo vinaendelea. Health Life to you.